Kipngetich bwana vile tulitoka huko North Rift bwana. Eh bwana nimechoka na nasikia hii gelele ya hii street bwana Nairobi. Nasikia gelele mingi. Hata huko North Rift kulikuwa kumenyamaza sio kama huko. Hakuku hata naoga kama hii. Hebu angalia kama. Wewe, hebu kuja hapa. Tuna unauza ta? Dawa ya Mende. Wani daktari? Hapana. Wapi za tibu? Wewe sio daktari? Kachini ba, kachini. Kachini. Kachini stupid. Hebu kachini kama umesimama. Paso neti mtoki tazin the world. Hebu kachini. Alafu unasema wako cockroach matter? You know in this constitution ni magosa ku. You know matter is a crime. Do you know it is a crime? Hata kama ni cockroach. Do you know in this constitution ni mpya cockroaches wako na human rights sawa? Unachua hivyo ama unachifanya? Usikie. Weka hivi. Eh lakini Kipngetich hizi handicaps ziko na gutu. Wewe uko na 100. Hebu leta 100 tuweke gutu. Toa 100. Hebu lipa tax.